Habari za wakati mpenzi mtazamaji wa Swahili Gospel TV, karibu katika exclusive interview. Niko na mtumishi wa Mungu hapa ambaye natamani kabla ya kujitambulisha jina lake atupatie kibao chake safi kabisa ili uweze kumkumbuka kwa uzuri sana. Langu jina mimi naitwa Helen Chionda na huyu hapa ndo mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Ndio. Onekana leo Baba, habari za mwanamke mmoja ana wasimaliza YouTube. YouTube ndio kila kitu. Mimi naitwa Andrew Kiwelo. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania. Kwa neema ya Mungu nimemaliza mwaka salama na ninavuka. Haleluya. Yeah. Safi kabisa. Andrew Kiwelo, by the way, nimefurahi sana kukuona kwa sababu muda mrefu na wewe ni mtu wangu wa karibu sana. Na mimi nashukuru sana kwa kweli, hatujaonana muda mrefu. Na ukiona Mungu ametukutanisha hivi tena na bado tuko hai, ujue kuna jambo Mungu anataka tulifanye mimi na wewe. Amen. Ambalo Bwana ndo anajua. Bwana ndo anajua. Safi sana. Andrew, sababu kubwa sana ya Swahili Gospel TV kuweza kukutafuta kwa siku ya leo kabla mwaka haujaisha ni kwa ajili tu ya kuzungumzia swala zima la mahusiano kwa watumishi wa Mungu. Hapa nazungumzia mitume, manabii, wachungaji, waimbaji na wenye nyadhifa kama hizo ambazo Bwana amewapa. Wai ndoa zinavunjika sana kwa watumishi nyinyi hapo ambapo nyinyi ndio kioo cha jamii. Swala ambalo umeliuliza, swali ambalo umeliuliza ni swali zito na lina pande nyingi kidogo. Siwezi kulifafanua kwa upande mmoja kwa sababu kuna sababu nyingi. Sababu ya kwanza ni umechagua nini. Unajua siku hizi kuna watu wameoa pesa, wameoa magari, wameoa huduma, wameoa cheo cha mtu, wameoa sura, na kuna watu pia wameolewa na pesa. Kuna watu wameolewa na jina la mtu, mtume, wameolewa na, unajua mtume ni ofisi. Kwa hiyo kuna mtu hajaolewa na Andrew Kiwelo, ameolewa na ofisi ya Andrew Kiwelo ambayo ni mtume. Kuna mtu ameolewa na nabii. Sasa anapofika nyumbani akakuta kile ambacho alikuwa anakitarajia hakipo, automatically lazima ndoa hiyo ivunjike kwa sababu hiyo ndoa ilikuwa na sababu. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu nyingine ambayo tunaweza tukaiongelea ni tamaa. Tamaa peke yake. Yaani unafika mahali unaoa mke ama umefika mahali umeolewa na mwanaume fulani. Lakini unapofika kwenye ndoa unaanza kuona kwamba kuna mtu fulani anastahili kuliko mke wako ama kuna mtu fulani anastahili kuliko mume wako. Hapo ndipo mambo yanapoanza kuparangana. Lakini kitu kingine ni huduma zetu hizi ambazo tumebeba. Wakati mwingine tunakuwa na watu ambao hawajui kile ambacho tumebeba na hawajui hasa na hawajui Mungu na hawajui ni namna gani waweze kufanya. Au watu wanaolewa na watu ambao hawajui hao watu wapo kwenye nafasi gani. Kwa sababu kuna tofauti ya ndoa na mtumishi. Yaani mimi ni mtumishi wa Mungu. Hiyo ni ofisi ambayo Mungu ameniweka, lakini kwenye ndoa ni ofisi nyingine. So kuna mtu Ellen anakuoa alafu anataka kuoa na kile ambacho Mungu alikupa na alikukuta nacho. Kwa hapo kuna mikanganyiko mingi sana, na sababu nyingine ni nyingi ambazo tukisema tuzielezee hapa tuwezi kuzimaliza, lakini sababu za msingi ni hizo. Okay, na kumekuwa sasa kuna lawama nyingi sana. Watu wanasema, unamwona mtume fulani hana mke, sijui nabii fulani hana mke, sijui nini. Yaani wanatupiwa mawe na wanakosa nafasi ya kujitetea. Na wengine hawataki kabisa, wanaacha ipite. Wewe una ushauri gani kwa wale ambao wanarusha mawe? Na wengine pia wako wanafanya hayo matukio alafu wanawanyoshia wengine vidole. Mfano labda ni mshirika tu ambaye hana jina lakini ameokoka, anamtumikia Mungu katika nafasi tu ambazo hazionekani kama za kwenu. Alafu mwisho wa siku wanawatupia mawe wale ambao wanaonekana si mtume fulani yule Kiwelo. Umeelewa una ushauri gani kwao ili tumalize 2025 vizuri, 2026 tusinyoshane vidole? Cha kwanza sisi ni vioo. Ni lazima watu watunyoshee vidole kwa sababu sisi ni vioo, ni viongozi ambao watu wengine wanatazama kutoka kwetu ndio waweze kuiga, waweze kuendelea, wanajifunza kutoka kwetu. Lakini kingine, utamu wa ngoma ingia ucheze. Utamu wa ngoma ingia ucheze, ama msiba usikie kwa mtu mwingine, lakini msiba usiwe nyumbani kwako.
Kuna mtu unaweza kumlaumu kwa sababu ya jambo fulani, lakini kimsingi hujui moto anaopitia ama hujui chanzo kwa nini yuko kwenye hiyo hali. Kwa hiyo ni vizuri niweze kushauri tu washirika ama Watanzania ama na watu wengine tofauti, niweze kuwashauri tu ya kwamba mambo ya kitumishi tuachieni watumishi. Yaani achia watumishi, hiyo kesi hautawezana nayo. Watumishi anayehukumu ni Mungu, kwa sababu hakuna mtu aliyemuita mtu. Ni Mungu ameita watu. Kwa kesi zetu zinamalizika madhabahuni na Mungu anajua namna. Lakini zaidi ya yote usiingilie kitu ambacho hukijui. Utaingia kwenye laana, utaingia kwenye mtego ambao hautaweza kutoka. Hiyo ndio naweza nikawaambia watu kwa ajili ya kumalizia mwaka. Msiingie kwenye mtego wa kulaumu hujui ni nini. Ni vizuri wakati mwingine kabla ya kusikiliza, umesikiliza upande mmoja, ni vizuri ukasikiliza na upande mwingine wa pili unasemaje. Kuna watu wanaambiwa upande mmoja tu alafu anachukua hilo anahukumu bila kujua upande wa pili pia anasema nini. Ushauri wangu ni msishabikie. Kama jambo haulijui ni bora unyamaze kimya, na ukikaa kimya pia sio ujinga. Mambo ya Mungu achiana na muachie Mungu mwenyewe aweze kuhukumu. Okay, sawa. Kwa kumalizia, vipi tutarajie hivi karibuni au siku za mbeleni utatutambulisha mke mwingine au la? Kwa sababu ni kitambo tangu ambavyo umeachana na wifi yetu, na tumeona yeye ameendelea, move on, ana mahusiano mengine, ana ndoa nyingine. Lakini wewe upo na tunaona unafanya huduma kama hivi, umefungua makanisa ambayo nayafahamu mimi ni mawili. Sijajua mbele itakuwaje. Je, tutarajie kwamba utakuwa na mwenza wako au la? Hilo ni swala la msingi sana. Kuwa na mke ni heshima. Apataye mke amepata kibali mbele za Mungu. Kuoa sio nguo. Sio kwamba nguo uende uchukue ikikubana uirudishe dukani ama imechanika ukashone au uitupe. Kuoa ni kitu ambacho unahitaji kuwa na umakini kidogo. Kama nilivyosema kwamba kuna watu wanaolewa na jina la mtu, kuna watu hawaolewi na mtu, wanaolewa na jina la mtu. Kwa hiyo ni vizuri, lazima tuwe makini. Kwa hiyo kama Mungu ataruhusu, basi tutarudi tena kwenye Swahili Gospel TV tuje kuambia watu kwamba tumepata, au wao watamuona tu. Haina haja, kwa sababu unajua wakati mwingine pembe huwa alifichiki. Kwa hiyo wataona tu mke, na tunamshukuru Mungu. Cha msingi ni kuombeana ili tuweze kufika salama. Tuko duniani na dunia imejaa mambo mengi, lakini mwisho wa siku Mungu anatupenda na Mungu anakupenda pia. Amen. Asante sana. Asante sana, Mungu akubariki sana. Oh yeah, mtazamaji wa Swahili Gospel TV, maneno mazuri kabisa kutoka kwa mtumishi wa Mungu tumetoka kuyasikiliza muda huu hapa. Hapana shaka yatakuwa yamekujenga na yamekufunua ufahamu mkubwa sana kupitia kwake yeye. Mimi naitwa Helen Chionda na hii ni Swahili Gospel TV. Kama hujasubscribe, make sure unafanya hivyo, una like, una comment na mambo mengine yanakuwa yanafuata, alafu inakuwa safi sana. Mungu wa mbinguni akubariki. Bye bye. Swahili Gospel TV, utakutana na watumishi.